karibuni sana Desta Connection Deco. Naitwa Esther Wangoi, director wa Desta Connection. We deal with curtains, vitu tofauti, located Bamburi Complex, opposite Kenya Women. Tukona vitu tofauti, tunauza, we deal with the interior design, but hapa kwa shop tume display home deco, deco. Kama vile DJ Ibra nasema. Kuna curtains, we do wallpapers, different type of curtains. We do wallpapers, shears, tofauti in terms of quality, that is, throw pillows, carpets, na cutting rods, kuna carpets, flower vase. Carpets, na manisha kuna zine za, they're different sizes, from zine za bed size carpets, na za sitting room. Zine ndogo, yani? Yeah, zine ndogo. Lafu zile kubwa za sitting room.